Leo ni Jumatano ya pekee sana katika maisha ya kiroho. Ni Jumatano inayotuandaa kuingia katika kipindi cha toba, kipindi cha kutengeneza mbele ya Mungu. Ni Jumatano inayotukumbusha juu ya maisha yetu ya kiroho ya kila siku. Ni kipindi cha kutafakari uhusiano wetu sisi na Mungu, lakini pia uhusiano wetu sisi na wanadamu wengine ambao Mungu amewaweka karibu nasi ili sisi na wao tumtukuze Mungu na kuonyesha upendo wake. Kipindi hiki cha Kwaresma ni kipindi cha kujipima na kujinyenyekeza mbele ya Mungu ambaye kwa njia ya Yesu Kristo anakwenda kutimiza wajibu uliomfanya aje duniani. Yesu hakuja tu kama mtu mwingine, ni Mungu mwenyewe anakuja kwa njia ya Yesu. Na mwinjili Yohana anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda sana ulimwengu hata akamtoa mwana wake huyu wa pekee, ili kila amwaminie, ikiwa ni wewe na mimi, basi tusipotee bali tuwe na uzima wa milele. Kazi hiyo ya kutokupotea Yesu anakwenda kuitimiza anapoanza safari yake inayokwenda kuhitimishwa pale msalabani, lakini inayokwenda kuthibitishwa na kaburi litakalokuwa wazi. Ndugu zangu, kazi hii ya Yesu iliyokwenda kutimizwa pale msalabani ilijengwa na ilisukumwa na upendo wa Mungu. Haikuwa kazi rahisi na wala haikuwa kazi ya kuigiza. Ilikuwa kazi inayohitaji gharama, kwa sababu kazi ile ya pale msalabani ni kwenda kuyabeba makosa yetu, kubeba dhambi zetu, lakini kwa upendo wake yeye anakwenda kuziondoa kabisa. Hivyo kipindi hiki cha kalenda ya kanisa, yaani kipindi cha Kwaresma, ni kipindi cha pekee sana cha kutafakari. Ni kipindi cha maana katika maisha ya kiroho. Sio kipindi cha kuchukua kirahisi. Kila mmoja ana haki ya kufaidi msamaha huu wa Yesu unaotolewa pale msalabani, lakini ili tuufaidi msamaha ule ni lazima sisi wenyewe tuweke mahusiano yetu na Mungu ili kuiheshimu kazi na wajibu aliopewa Yesu mwenyewe.